Hii inaitwa brand new. It is supplied in Africa and in Kenya by Kipchoge only. When he runs in London, he is given like 2 or 3. So we usually reserve them for our new members. Ama namna gani? Yes. Sasa hii iko very expensive. In fact, the energy this one will give you, utashtuka sana. Uh-huh. Unaweza tembea paka watu washangae. Ama namna gani? Yes. So welcome to Chage Party, Your Excellency William. Yeah. We don't know if you'll accept if you are patron. Mimi nitakuwa member. Wewe professor ndio wewe ndio chairman ama? Sasa secretary general, Apple. Accountant nini juu chairman kidogo. Uh-huh. You don't have a lot of resources. Na mimi ni member usi. Sawa sawa. Naona sasa nimeshine kama wewe. Tuko pamoja. Sawa sawa. Thank you so much. You do not need to record. You know, Your Excellency William, there's a problem. Unajua tukipigia wewe simu tukua nyumbani, saa ingine tunakutumia please call me, you don't call back instantly. Tunangoja karibu 5 hours alafu unapiga, sasa kwa kazi. Kazi ni mingi. Kasi ni mingi Nairobi. Kasi ni mingi ya Kenya. Si tumekusawaya huko nyumbani. Unaulipua tu. Sasa you should be calling back haraka. Suju saa ingine tunakupigia. Labda saa hiyo tuko karibu kukamatwa na police. Mabil nini nini. Saa unawambia. Churuwae ndo wanakutegemea. Anata tingi. Ile mbusi yenye ulikuwa umepea Kilimendi December. Mm-hmm. Achiendeleze. Mm-hmm. Unajua aliuza instant after umetoka nyumbani. What do you mean? No, he sold Kialdaga, man. Mm-hmm. He sold. Aliuza. Kilimendi ipine? Yes. Aliuza hiyo mbusi. Yeah, hiyo ikaenda. Lakini sisi ile mashida tuko nayo huko kwa Chaget.